I'm giving you 3 hours. Ufikia hapo keje uchukue mtoi na usonge naye. Haina shida. Na RAS tusikutane mahali. Wewe usifanye msia kuchangamkia sasa bila mjua. Mtadu. Ala. Sasa mbona uende uchito? Tangu lini umeanza kulea? Shetani, yaki ni zoko the devil. Cheki. Cheki. Toka hapa, sawa? Sawa. Fanya hivi. Cheki. Wewe unajua mimi I can usimpiga achana tena. Channel where we educate, we entertain, and most importantly we empower. Guys, if you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fine hot afternoon. Hoping you're keeping safe, you're staying alive, and most importantly you are alive, and more than alive. Anyway, vitu zimefanyika. Pray for one another. Let us pray for our brothers. And if you're joining us for the very first time, feel welcome. This is a channel where each and every time you grow stronger, you grow wiser, and you learn each and every day from our episodes. And if you're just about to get into wedding, you are dating, or you're getting out of wedding, or you are in it, stay tuned, because after this you will learn one or two things. For Team Gen Z's and Millennials, this is the home where no one will ever teach you these things. These faces you all aware of, maybe apart from one. You saw the other time when I met these two, na vitu zilipuka, mara sijui nani alikuwa anaenda wapi. And these things do happen. Today you could be watching this and maybe your partner is cheating with someone elsewhere. Those are realities that you should live to believe, even though many people are living in denial. Niko na jamaa hapa. And I've been asking him, like I always ask every man, what attracted you to your partner? What is it that made you come together? That's a very important question in marriage. And today I want to start with Mama. Nifikisho, you have a guy. Siju, he gives you everything. You don't work, he works. He supports you fully. Uwewe tu na mgu zako, unadanganya mwenzako. Ati unafika thika for interview. To make matters worse, mwanaume ananiambia the good man he was, akakutumia di pesa, ati ni fare, ini lunch, utaenda na urudi. Kumbe unaenda wapi? Kukunywa pombe, sijui kufanyiwa nini, nini na nani. What is it? Ni shida ni gani aswa wewe na this guy? What is the problem? Kwanza hata kunywa pombe, sijaanza kunywa pombe saa hii. Na hata pia anajua. Mse tulipatana na yeye sherehe, bashi ya beshte yake. So tukapatana na yeye, akanipenda, hata kuniambia vile anataka to date, anataka mimi na yeye, anataka date tuoane, like nimembamba. Nikamwambia mimi ni bad girl. Akanambia pia mimi ni bad boy. So na vile mimi napenda ma bad boys, so mimi niko na tuna vibe. Hivyo tukaenda hivyo, akanipeleka hadi kwao, like akawa anarush maneno, mara tuko kwao, mara ashani introduce kwa wazazi wake. Hivyo akanipatia the ball. So ilibidi kwanza nimetulia kwanza, na yeye anajua mimi mtu wa sherehe. So that's why afanya tulia kidogo. Umenipeleka mbio, unajua umenikorogo, ushaenda home, ushapiga sherehe, usharudi. Umekutana na ujama. Umekutana wapi? Tulikutana na sherehe. Kwa sherehe. Mhm. Alafu akakukatia. Akanikatia. Mhm. So kunikatia, tukaanza ku vibe. Ulikuwa single then? Yeah, nilikuwa single. Yote nilikuwa single. Akanikatia, nikaona akakupatia. Ulikuwa mlevi ama sawa? Nilikuwa mlevi. Yote tulikuwa walevi. Alikuwa mlevi, ukakuwa mlevi. Sasa ujue vibe, tukaza ku vibe. Vibe ya walevi. Yeah, vibe ya walevi. Mm-hmm. So tukaza kuongea hivyo hivyo. Hata kesho yake pia nilirudi tu sober, tulikuwa bado tunaongea. Akaniambia vile amejibamba na mimi, like nimemnice, like ajoin achana dem kama mimi. Mm-hmm. So vile tulianza hivyo hivyo, umse akanimataa kunimari. Nikamwambia mimi bado ni bad girl, mimi bado sijamaliza sherehe, sijamaliza kupiga sherehe. Aka insist hapi ni bad boy, pia mimi ni bad boy, so tunaweza vibe. Yose mimi nikaitikia. So most of the times mlikuwa mnakunywa tu pamoja. Pamoja, yeah, yeah. Sasa nilipata ball, ndio sasa boom akasemaanza kusema tisa nianze nirudi eti niweze kuwa church girl, ananiambia nivae hivi, nisiende sherehe, nini hivyo hivyo, mm-hmm. juu ya mtoi. Lakini akaenda job, mimi nilikuwa naenda na leo, nilikuwa na bayadi mzinga na kunywa kwa nyumba. Lakini hakuwa anajua. Kwani uko mlevi na bwana akajui? Nilikuwa kisaki anasemaenda job. Unakunywa pombe sana ndio uonekane umelewa. Hapana, nilikuwa nakunywa na kitoka job na brush meno, lakini niko sawa, hata haizi notice. Juu alikuwa ameanza kuniambia, kunipea rules zenye siwezi kunywa pombe. Mm-hmm. Na yeye anajua, alinitoa kwa pombe, like mimi na pombe. We are like this. Wewe uwezi acha pombe? Hapana. Hata wewe ukikisha, zi.
Nakuwa nini? Nakuwa mgonjwa. What are you saying? Si unajua. What are you saying? Atulia tu mkubwa. Usijama. Nataka nitakupatia time yako uongee. Nataka tu nipate madam. So you are forced to be in easy vitu. Yeah. Za relationship. Yeah, ni alini force. Alikuwa na insist sana. Namwambia mimi bado sijabaliza sherehe. Aniambia pana hata mimi ni bad but mimi napenda sherehe. So time tulipata ball hivyo ndio alianza sasa kuwa uchali change. Anza kuniambia nirudi nitulie kwa nyumba na mimi ndio vitu sijazoea. Sikuwa nimezoea kutulia kwa nyumba. Kwani ulizaliwa ukilewa? No. Na hujazoea aje? Kwani umekunywa for how long sasa? Sasa nikiwa kampu. Umeishi kukunywa day and night hivyo sasa yake kuja kuniambia nisikunywe aje sasa. Na yeye alinitoa kwa pombe. Yeye alikuwa anajua bila nakunywa. So mzee ndugu yako hapo pia. Huyu tumetoka naye mbali since tukiwa campus. Tumekuwa naye kutoka campus, tumekuwa tukipiga sherehe na yeye ananibeba bizinga, tunachoma na yeye like everything. Tumani nitakataka. No, tulikuwa tunatumia weed. Tunakunywa. Rasa maji. Tulikuwa msetu, tulikuwa and very close. So mkubwa acha nikuulize swali kabla unipatie hata story yako. Ukipatana na ude mlikuwa walevi. Cheki manzi, unajua saa zile mko nini, saa zile at least hapo manzi miara sijui niseme nini. Yaani unajua mimi by the way, those times ni ukweli mimi sidanganyi, nilikuwa nalewa lakini si sana. Unaona? Na mimi ule mse napenda kama bar girls. Unaona? But Udem alisema ata change. Mhm. Udem alisema ata change. Ule boy ni bad boy pia. So ule boy ni bad boy. That's why niweza kuvibe nayo. Kama ule boy ni church boy mimi hata singe. But si ulisema uta change. Ah, nilicheza sababu ya mtoi. Ilibidi nimetulia sababu ya mtoi. Na sasa hata mtoi hata bado hata ja grow. Na ulisema uta change. So what? Nilikuwa na crave ya pombe. Sasa ningefanya. Ah, mimi kitu ya adab. Nini? So umekuwa ukiacha mtoi na sistangu, wewe unaenda kwa RAS. Ndio, kwani kuna shida hapo? Sasa unajua nilikuwa mlevi. Imagine sistangu amaliza form 4 yuko nyumbani saa hii, ati ameachiwa mtoi alafu nini huyu anaenda kulewa na RAS. Hata kama hiyo cheki, hizo story tuliacha nazo. Ukasema wewe umechana, wewe ndio mimi sikuachana nayo please. Mimi na sambona huku niambia. Mbona nikwambia? Imagine you know, insist nitulie. Imagine madangu, anajua you are the best girl. Kwani bro mmeniita hapa nikuja sikia makelele zenu ama mkuu? Wewe na usianze kuongea hapa, sijui unaongea nini. Unaona nikulia demo wewe. Hata kama mlikuwa mnajua na kitambo mimi naweza cheki. Please achana na yeye. Usifai kuongea hapa, unasikia? Mimi hata sijui unaongea nini. Na anaongea nini? Since 2015. So hakuna mlo tuachanisha mimi. Na sasa anaongea nini hapa? Nimenyamaza kadani mimi nikuchinga, sawa? Mimi nitakata hizo rasta zako bro. Please. Mimi nitazichuna hivi. Cheki, usiongee hapa. Hebu niambie kwa nini unafanya hizo vitu kwa sababu na uko na watu. Sisi tumetona naye mbali, tumeshukulewa na yeye. Amuli slice RAS dem. Mwe alikuwa demo wake wewe ndio ukamslice. Wewe ulikuwa demo RAS. Mimi udema kuniambia ni RAS. Wewe ulikuwa demo RAS. Mimi usiniletea imagine. RAS wewe ni nani kwa huyu? Huyu ni bestie. Mabeshi. Tumetona naye mbali. Sasa najua ama Jeras. Since tukiwa campus 2015. 2015 hadi sasa. Sasa baka sasa alafu na dai aje. Na kwani uge change? Kwani mademu wangapi huko nje uko na watu wengi na wamechange? Uliniforce ni change. Si kwa nataka ku change. Uliniforce nilile hiyo mimba. Nilikwambia sasa kikulea mimba kwa uliniforce. So nilikuwa nataka ku abort. Mimi nilikuwa nataka ku abort niendelee na sherehe zangu. Akaniambia wewe tulia. Tulia nyumbani. Mimi mtoi wangu wa abort kwani mimi wewe una ndio maana sasa usini blame, don't blame. Wewe bottom mtoi wangu. Wewe bottom mtoi wangu. Check you devil. Wewe bottom mtoi wangu. Acha ufala, acha ufala. Uliniambia uta change, mimi nikajua okay, dem amechange nikampeleka home, akabonga na mother fresh manzi. Mimi nikajua, yani unaona? Change wapi na nakwambia bado alikuwa anakunywa. Si. Sasa hii maneno ndio hata mimi najua sasa hii nimeshtuka hadi roho sasa hii ninataka kutoka. Na huu kuona hata dressing code. Hata sasa hii dressing code ya msichana. Unajua acha mimi nikwambie bro. Huyu dem ndio nilimpata my dress hivi. But sasa unajua aliniambia my dress my choice. Na mimi venye mimi na trust nikamwa tu kufunga masikio zote. Unaona? Usiniite fala. Mimi wewe uko na mtoi wangu usiniite fala. Usiniite fala. Usiniite fala. Unauliza swali. Unauliza swali kana nani? Huko wewe huo unaenda church si? Mimi si kwani kwenda church ni vibaya? Uliangalia huko church ukaona hakuna msichana anaweza endana na M1. Cheki bro, mimi usiniulize maswali za ufala, unasikia? Sijui kwa sababu umekuja hapa kufanya. Usiniulize maswali za ufala. Na simeni hapa. Naweza cross line, bro, naweza kuwekelea. Na su cross ndio hapo.
Mi cheki ne. Please. Please, ambi umse. Who is this? Who is this guy? Macho nyekundu hivi ni kama cheki. Wewe utachangamkiwa sahi hapa. Naweza washika. Wewe na wewe usiniambie hata wewe zinitetea na mimi nini wako? Unatetea nini? Nimesha kunibo all by life mshitu kunibo. Sasa tu yes nimeshitu kuboeka na wewe. Ah mimi sinio cheki umenitia nini hapa? Mimi nataka udem kwanza chukue mto hii, muende mkae na RAS kwa sababu mnakula nanga huko, chukue mto hii uende naye. Nani wako? Nani naye wapi? Na mto hii ni wako. Wewe zikana naye. Mto kwani umeniona na nini za kunyonyesha mto hii? So, nina kwanza una vibe na unanyonyesha. Usiongee, una vibe na unanyonyesha. Cheki usiongee hapa, unasikia? Usiongee hapa. Utafanya nini? Usiongee, cheki si wewe. Wewe juu ni kikasirika. Cheki, mto hii anahitaji nini maziwa. Uchukue mto hii uende ukae naye kwa rada. Niache mniambie kitu nilikia hapa mimi nataka kuenda. Check me at history nimekata. I'm giving you 3 hours. Unasikia? I'm giving you 3 hours. Go. I'm giving you 3 hours. Ufike hapo keje uchukue mto hii na usonge naye. Unasikia? Na wewe Rafa, tusikutane mahali. Wewe usifanye msia kuchangamkia sasa hivi na mjua. Mtadu. Check niambie wasi. Bullshia. Wewe uchukue mto hii. Namchukua. Kwenda. Okay, unyangalia watu akamona uchukue hiyo kitu mfupi. Wewe alijifanya pale timu anajua tikudukunieka hapa. Aende na huko. Hata mimi sina swali kwa hiyo. Katie tu hiyo kitu tafadhali. Achana na yeye aende na huko.